Kwa majina naitwa Metri. Nilikuja hapa mwezi wa nne. Sasa nimemaliza miezi mitatu kwa hii nyumba. Mara ya kwanza nikikuja kwa hii nyumba kwa huyu bosi wangu, alianza kunitesa na pesa. Nikajaribu kuambia agent mwenye alinileta anibadilishe nyumba. Agent mwenye alinileta hakushughulika kunibadilisha nyumba. Akaniambia atanilipa tu niache. Akaninyima mpaka na wifi. Bila ninyima wifi, nikaambia pia agent wangu, nikamwambia ndaongeaje na familia yangu na nimenyimwa wifi. Sasa nilimwambia hivyo, akaniambia wifi ni ya bosi wangu, simlazimisha anipe wifi. Sasa mpaka saa hii sina wifi, sina chochote. Niligonjeka last week, nimegonjeka 2 weeks. Nikaambia bosi wangu sisikii vizuri, hakuna hatua alichukua mpaka nimepona. Vile nimepona hivyo sijapata bado nguvu, njaa ndio hiyo, niko bado na njaa, nashinda njaa. Wenyewe wanatoka wakienda kukula nje. Sasa vile wanakula nje, wanakuja wanalala, mimi nabaki hivyo na njaa. Vile nimeamka asubuhi nikikunywa strong tea ni hivyo. Nikajaribu kumwambia, nikamwelezea, hapana, mimi sijapona vizuri na nashinda na njaa na bado unataka nifanye niendelee kufanya kazi. Hakutaka kusikia hiyo. Akaniambia mimi nifanye kazi, akaniambia kama hutaki kufanya kazi kwa hii nyumba, nitakupeleka kwingine. Nikamwambia hakuna vile utanipeleka pahali pengine kama ofisi ijajua. Ni lazima tupitie kwa ofisi wajue unanichange nini, unanichange nyumba. Hakutaka kusikia hiyo. Sasa mpaka saa hii sijapata usaidizi wowote kutoka kwa ofisi, kutoka kwa agenti wangu. Hakuna mwenye ana receive message yangu, hakuna mwenye anataka kusikia chenye nasema. Embassy nimejaribu, sioni change, niko tu. Polisi najaribu kupiga, polisi hawachukui, na wanachukua simu lakini wanaongea Kiarabu, mimi naongea English, hatuelewani. Sasa nimekosa kusaidiwa, please mnisaidie. Kama mnaweza nisaidia, mnisaidie please. Please nitoke kwa hii nyumba juu nimefungiwa, sikuli. Niko tipo, leo ni siku ya tano nikiwa na njaa, sikuli chochote. Mnisaidie haki. Mimi nasikia hivyo, si anisaidie nitoke kwa hii nyumba. Nimechoka, sina hata nguvu. Mnisaidie please. Please mwenye anasikia, nisaidie.